masala ya wakati wa imsak, wakati wa suhur, wakati gani mtu afaa kujizuia kula. Naam, timetable karibu zote zetu ziko makosa. Timetable zetu karibu zote zinaandika wakati wa adhana. Wakati wa adhana sio wakati wa imsak. Wakati wa imsak ni kabla ya adhana kwa takdiri ya dakika 15-16. Kabla ya kuadhiniwa kwa dakika ngapi? Kwa uchache dakika 16. Sio mpaka kuadhiniwa wewe, wala hiyo ni makosa. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari hadithi ya Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Zaid ibn Thabit katika kuzungumzia suhur, daku la bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kulikuwa na wakati gani kati ya mtume sallallahu alaihi wasallam kula daku na kuadhiniwa? Akasema kadri ya kusomwa aya 50. Kati ya mtume kula daku na kuadhiniwa swala ya alfajiri ni kadri ya nini? Kusoma aya 50. Ndio maulama wakakadiria kadri ya kusoma aya 50, wakasema robo saa mpaka dakika ngapi? 16. Hii ndio sunna, hichi ndio kitendo cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwa makini, usije ukaharibiwa ibada yako, usile mpaka sijue wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula. Naam, hii ndio kitendo cha mtume na ndio sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipo hadithi iko kwa Imam Ahmad, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ikiwa mtu anakula mathalan ile suhuri yake alafu kukadhiniwa, basi amalize kile anachokila. Hii ni hadithi ipo, hatukatai, lakini hii inazungumzia hala khaswa. Yani imetokea mtu ndio ameghafilika ama hana saa ama hajui wakati, akawa anakula, mara anasikia adhana, basi mtume sallallahu alaihi wasallam amalize, kwa sababu kukatisha kula za kumletea nini? Za kumletea maradhi, na Uislamu ni rahma, lakini haina maana ndio msingi, yani kuwa kula mpaka wakati wa adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anazungumzia hala khaswa, lakini asli yake yenyewe vile alivyokuwa akifanya mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam, anawacha kiasi cha kusoma aya 50 kati ya kula ile suhur daku na kati ya nini? Na kati ya adhana. Tuweni makini na hizo timetable ambazo kwamba zinaenezwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, muhadhara Sheikh Mbarak Ahmed Awais kutoka Kenya kuhusu kula daku, kwamba iwe time baina ya kula daku na kujizuia kula tena na kuingia katika funga ni muda dakika 15 mpaka 16. Na leo tukitizama sehemu nyingi za Khaliji huweka dakika 10 baina ya kula daku na kujizuia mtu kula na kuwa ameingia katika funga. Na hadithi kama ilivyoelezea ya Anas kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu kwamba tumekula daku, tasaharna ma'a nabii, tumekula suhur, yani suhur ni daku ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salah, ikisha kainuka kusali. Qultu, yani nikasema kuuliza, kam kana baina al-adhan wa suhur, ilikuwa muda gani baina adhana na suhur, adhana kusali subhi yani. Qala qadru 50 aya, kadri 50 aya. Hadithi hii dalili yake yadulu anna hadha waqti as-suhur, suhur an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na suhur ni kula daku qabla adhan bihadha al-waqt. Na hii 50 aya kama Sheikh Abubakar sahibi yangu, ndugu yangu, anasema unaweza kusoma sehemu ya sura ya Yasin ukifika aya 50 kwa dakika 5-6 tu. Naam. Kwa hivyo huwezi kukisia kwa dakika ikiwa 15 au 16 au ikiwa 10, na mote humu bado hujatoka katika ile ilikuwa sahihi, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada yao ulikuwa hawana exact time ya kuweza kusema na dakika ngapi na sekunde ngapi, lakini ilikuwa ni muda tu kukisia. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hata iliposhuka aya ya kutuambia nyakati za kula daku na kuzuia kufunga na kujizuia kwa kuanza kufunga yako,
watu waendelee kula hata yatayaqan tulu' al-fajr, awe na hakika kwamba alfajiri umeshaingia. Qala Allah ta'ala, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, kuleni na mfanye mengineyo mpaka ibainike khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Na hii khayt al-abyad min al-khayt al-aswad sio uzi mweupe na uzi mweusi, ukachukua nyuzi mbili ukajua ipi mweupe na mweusi, bali hapa kusudio ni kwamba ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku, kisha mutimize saumu mpaka usiku. Thumma atimu siyam ila al-layl. Hapa sasa basi tukija masala ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa daku yake, suhuri yake ilikuwa baina adhan na baina kusikia adhan na kusali ni kwa kadri ya aya 50. Hii nisbiyan relatively kwa mujibu wa aya ziko refu ziko fupi. Kwa hivyo mtu anaposema ni dakika 10 hakosei. Anaposema dakika 15 pia nzuri kuchukua hadhari zaidi, au 15 au 16. Lakini pia kwa hadithi aliyosema yeye pia kwamba mtu akiwa hajui time na akala, basi akisikia mwadhini na amalize tonge yake, dalili ya kuonesha kwamba uwepesi wa dini yetu hii, uwepesi wa dini. Kuna mambo mawili, afarq baina waqti as-suhur wa waqti al-imsak. Mimi nakula daku, lakini nikimaliza kula daku kuna dawa yangu na maji nitakunywa, halafu ndo nijizuie nisile tena. Kwa hivyo suhuri nimekula nusu saa kabla kuadhini, dakika 20 kabla kuadhini, ile suhuri. Daku ni kile chakula chenyewe unachokula, lakini al-imsak, kujizuia wewe usiendelee kula, na hilo ndilo muhimu. Unapotaka kuingia katika saumu inakuwa imsak. Kwa hivyo pale unakunywa maji yako mfano mbio mbio, halafu unajizuia khalas. Na hii ni kitu wazi, alhamdulillah. Unaposema tasahartu saa thania kabla alfajr, au unaposema kwamba nimekula daku wakati fulani kabla alfajiri, haina kwamba ana badatu siyam, kwamba mimi ndo nimeanza saumu kutoka wakati huu. Na hiyo ni basi kukuelezea kwamba sasa hivi mimi nimeshakula daku. Hasa chenye lengo lenyewe katika hadithi ya Zaid ibn Thabit hii ni kule kupendezwa kula kwa daku kwa kuichelewesha, na sio kwamba kujizuia kula. Zaidi muhimu hapa ni kwamba kula daku wakati wa kuchelewa zaidi katika usiku mwingi. Na kama alivyosema Amr ibn Maimun, qala kana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajala an-nas iftaran wa abta'ahum suhuran. Walikuwa ashabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiharakiza kula iftari na wakichelewesha kula daku. Rawahu al-Baihaqi fi Sunan. Na hasa kwa sababu saumu ni kuanzia adhani ya alfajiri, ni kwa ajili ya mchana wote, na ruhusa ya kula na kunywa na kufanya mengineyo ni kwa ajili ya usiku. Fatimu siyama ila al-layl, amtimize saumu yenu mpaka unapoanza kuingia usiku, naye kuzama kwa jua. Kwa hivyo kula daku suhur ni sunna, kuchelewesha ni afadhali, na ndani yake humsaidia mu'min muslim katika saumu yake kuwa na nguvu wakati wa mchana. Kwa hivyo ikiwa maana suhur ni karibu na imsak, usuhur tasaharu, wakati suhur ni wakati wa fajiri sana, ambao tunaambiwa sisi walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kupenda kuleta istighfar kwa wingi wakati wa suhur, wa pale karibu na kuadhini alfajiri. Na hii kwa hivyo dalili kuonesha kwamba tukichelewa kula mtu anakuwa na nguvu,
Muislamu anakuwa na nguvu za kuweza kumpitisha mchana, na ndiye anatakiwa Muislamu alikuwa na nguvu bora kuliko Muislamu aliyekuwa dhaifu. Kwa nasaha zetu kwa ujumla, kila mtu akichukua hadhari akajichelewesha kula hadi akawacha alau dakika 10, ndio akajizuia kabisa kula, ikawa ndio imsak kwake, itakuwa ni nzuri zaidi. Inakuwa haijaingia bado ule wakati ambao unakatazwa kula, na itakuwa saumu yake inshallah sahihi. Watu wengi wanapenda kucheza na nini na kula na kunywa mpaka dakika za kuadhini, ikawa siku zote mtu anaadhini ndo na yeye ndo na stop kula, bado nusu dakika, bado robo dakika. La, hii si mbaya. Unapocheza katika mipaka, mara unatumbukia upande wa pili.